na kitu. Kukipata kitu, ayangalii umri, ayangalii mabavu, ayangalii rika. Lazima ukipate kwa jina la Yesu. Amen. Alinifundisha kupitia ile teja. Kilo 80 teja huyu. Alafu bora hata mimi zingine ni mnene mimi. Yaani kapo hivi lakini sitaamini katika maisha yangu. Si nilibaki nachanga watu wote baada ya kugombania ile mchele. Gari yenyewe ilishapita. Wakao na mshangaa teja alipita hapa nakimbia watu wanapiga miruzi. Kiloba cha maana lakini sijui ile nguvu ya kubeba pale ile. Yaani alikifika pale ndaga janga alivokaa hivi. Bio. Mchele. Ambao mtu mwenye mbavu zake pale alishindwa kunyanyua lakini yeye aliweka nia kwamba aise ndo maisha haya. Alivokipiga bega akakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akanisemesha pale pale. Ukiwa na nia na kitu hata kama ni mdogo, hata kama unajidhalau kwamba mimi ni hali yangu ya chini, lazima ukipate. Ile cha kwanza nia, alafu cha pili kujiamini ya kwamba ninaweza. Sema naweza kwa jina la Yesu. Naweza kwa jina la Yesu. Watu wengi tumekuwa tukifeli kwa sababu tunashindwa kusubutu. Hebu subutu uone. Mimi yani watu mbalimbali wamekuwa washindwa kunielewa. Watu mbalimbali hata mtumishi mmoja aitwa Nungula Bwana nilimwacha kwenye huduma fulani tulitoka wote kule. Angalivyokuja alivyonikuta akashangaa sana. Kwa sababu huwa natembea yani nikimwambia Mungu ninaomba mwezi huu kanijalie 1, 2, 3 na yapandia mbegu haya mambo. Huwa kanatia tiki kabla ya kunatia tiki. Na kile kitu lazima mwezi ule ifanyaje? Kitimie. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa nasema mwaka huu lazima mwezi mpaka mwezi huu nipate hiki. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa na ratiba kabisa tuliyabandika ukutani. Japo ilichomwa moto. Bwana shapesi. Lakini nilikuwa naandika mwezi huu nataka Mungu nijalie 1, 2, 3. Imani yangu inanipa kwamba ndani chamaje nishapata. Bwana shapesi. Amen. Imani yangu inanituma nishafanyaje? Nishapata. Sasa ile imani na ujasiri Mungu anasema nisipompa huyu kicha chenye hiki kibovu hiki nitaaibika. Haleluya. Kwa hiyo imani yangu anasema mimi ni baba yangu Bwana. Bwana mkani nikija kwa baba. Naomba 2000. Unaninyima? Sasa kwa hiyo mimi naamini kwamba huyu baba yetu wa mbinguni ume Mungu naomba mwezi unipe. Sio leo ila najua mpaka mwisho wa mwezi utanipa kitu fulani. Lazima akupe. Ila je, wewe umejikonekti vipi na wewe? Unataka kitu kwa baba mkuu baba yako, alafu bado unajipenda upo kwa baba mdogo. Hallelujah. Oh baba, nisaidie nipate chumba cha kukaa. Unajua mimi maisha yangu nateseka. Lakini bado upo kwenye nyumba ya baba mdogo. Hallelujah. Banana pale pale kwa baba yako, atajua tu namna ya kukutafutia hicho chumba. Bwana sambe sifa. Ngangana kwa Mungu hata kama baraka zimeisha anajua pa kukutafutia wewe. Haleluya. Sema jioni ya leo. Nitangangana paka kieleweke kwa jina la Yesu. Simama. Nyosha mikono yako juu sasa. Sema baba Mungu. Jioni ya leo. Nimekuja kwako. Hivi nilivyo. Kwa macho ya kibinadamu. Haiwezekani. Maisha yangu. Yamekuwa mabovu. Familia yangu imekuwa mbovu kwa sababu nilipoteza ufunguo. Siku ya leo, baba, nirejeshe ufunguo. Bwana Yesu, ninaomba ufunguo katika maisha yangu. Napokea ufunguo. Nyosha mkono wako kulia sasa. Sema Bwana Yesu. Saa hii napokea ule ufunguo kwa jina la Yesu.
Napokea. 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 Popote ulipo, hebu tulia. Yes. Haijalishi unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube. Hapo ulipo nyosha mkono wako juu sasa. Ndio. Naona nguvu inatembea. Aliyekamata funguo za maisha yako. Funguo za watoto wako. Ndio. Yes. Yes. Naona nguvu inatembea. Naona nguvu inatembea. Naona nguvu inatembea. Naona nguvu inatembea. Ndio. Naona funguo zinatolewa kwenye ile store ya mbinguni. Funguo zinatolewa kwenye ile store ya mbinguni. Wengine walipewa funguo wakazipoteza wenyewe. Lakini wanarejeshewa. Wanarejeshewa. Popote ulipo. Iwe Tanzania, iwe Marekani, iwe Canada, iwe China, iwe USA, yote, Afrika yote, ndio, saa hii, receive the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Zinazozuilia hazina nafasi. Ndio. Wazi yao wana nafasi. Fire na mfire kwa jina la Yesu. Wazi yao funguo zako. Wamezoea ukipokea, wanaima. Wamezoea ukipokea, wanakuletea jambo, changamoto, jaribu ili wakuibieze funguo. Leo unarejesha. Chao kwa jina la Yesu. Naita funguo zako. Baba ni saa ya kumimina baraka zako. Hata yule anayetazama saa hii ni saa ya kumimina baraka zake. Funguo zetu tunaziita sasa. Tuko tayari Bwana. Tuko tayari Bwana. Tuko tayari Bwana. Tuko tayari Bwana. Ndio. Naona funguo moja moja kuna mtu anapewa. Funguo za uzao. Funguo za watoto. Upati watoto unapokea watoto. Ndio. Funguo za afya, za uchumi, za kustawi, za kunawiri. Funguo za kufungua kalama za rohoni, sasa zinaingia. Zinakuja. Zinashuka, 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 ndio. Rika shatara bobo sakata ya baba. Rika shatara bobo sikara basa. Ripoko shaka ya baba. Rinda rabo shita ya baba. Ripoko shaka ya baba. Ndio, ndio. Nyosha mkono wako juu. Ndio. Wanaotufuatilia wewe nyosha mkono wako hapo ulipo kwenye screen yako. Yes, yes. Yes, yes, double power, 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 double power. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Ndio. Shetani, una nafasi ya kukata. Bwana Yesu anasema na tatu. Hizo funguo tunazikamata. Moja. Pokea kwa jina la Yesu. Mbili. Pokea kwa jina la Yesu. Tatu. Pokea kwa jina la Yesu. Nne. Pokea kwa jina la Yesu. Tano. Pokea kwa jina la Yesu. Sita. Bado moja. Yes. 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 Ndio. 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 Yuko mtu amepoteza ufunguo, watoto wake hawapati kazi. Mwingine anapitia changamoto ya kwenda kupata kazi. Wengine wasubiria na vidonda vya tumbo miaka na miaka. Ndio. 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 Wengine wanasubiria na matatizo ya migongo, vichobi. Saa hii vinaachia. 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 Double fire. Double fire. Double fire. Double fire. Double fire. Kwa jina la Yesu. Yes. Thank you, Father. Saba, receive the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Ndio. Kunja ngumi yako sasa.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu. Nimepokea kwa jina la Yesu. Ebu sahi sasa fumbua macho yako hapo ulipo. Wale wanatufuatilia kama umekaa kama umelala amka. Sahi. Sema kwa jina la Yesu. Sahi. Ebu tafuta sehemu yenye nafasi, tafuta sehemu yenye nafasi. Tafuta sehemu yenye nafasi, tafuta na sehemu yenye nafasi. Mama apostle njoo hapa. Tafuta sehemu yenye nafasi ya kutosha, achia sauti yako usiachie. Yaani wewe mwenyewe unajua kitu gani kimekamatwa katika maisha yako. Usimwache shetani. Toa sauti yako, hakikisha hata kama baraka zako zimefungiwa bahari ya 12. Hakikisha zimerudi. Kamata mic yako. Yaani toa sauti yako, kamata. Usifikirie jirani atasikia maombi yangu mimi naomba. Wewe omba, anayesikiliza maombi ya mwenzake ujue huyo haombi. Wewe dili na yako. Haleluya. Zama katika roho, pigiza kisawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Saa hii ninapenya katika roho. Ninapenya katika roho kwa jina la Yesu. Baraka zangu popote pale zilizoshukuliwa. Eh Bwana Yesu. Baraka za afya. Nafungua anga la afya kupitia funguo za mamlaka nilizopokea. Saa hii ninafungua. Nafungua afya. Magonjwa yote. Nafungua afya. Nafungua afya. Magonjwa yote. Toeka. Hebu toesha magonjwa. Toesha magonjwa sasa. Dili na magonjwa. Kwa watoto wako, kwenye uzao wako, magonjwa. Kila magonjwa unayojua taja kwa majina yake. Pigiza. Kanyaga chinja hua. Rika shatara babosika. Rimbo shataya bababa. Rika sakatara bababa. Rika chandara bababa. Rika chandara bababa. Natoesha magonjo yote. Kwa jina la Yesu. Ninatoesha kila magonjo. Kwa damu ya Yesu. Kila magonjo. Ninayatoesha. Kwa damu ya Yesu. Yaani kama ni gari lako, nyumba yako, kazi yako, mtaji wako, biashara yako, hakikisha umetoka nayo sahihi. Iwe ni mizimu ya kwenu, iwe ni yoyote yule mchawi chini kama pepo, kamata, pigiza huo, hakikisha umechomoka na baraka zako. Amen. Hakikisha umerudi na baraka zako. Amina. Tunaachana kwa sekunde. Nenda popote unapoona kwamba baraka zangu zimefungwa, komboa, pigiza huo, chinja, usiache hai. Hakikisha umerudi na baraka zako. Haleluya. Twende mbele za Bwana.
Usione aibu, usione aibu. Washa moto, washa moto. Baba katika jina la Yesu. Sai natembea katika roho. Natembea katika roho. Natembea katika roho. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na washa moto, na washa moto. Na moto, na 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 moto. Natembea bahari ya 12. Ninatembea, natembea kwenye misitu, kwenye miamba, kwenye mashimo, kwenye madaraja, kwenye mito, kwenye bahari, kwenye maziwa. Ninatembea kwenye vyumba vya siri, kwenye vyumba vya vitanda. Ninatembea kwenye majabari, kwenye maandaki. Ninatembea, ninatembea popote pale walipozuilia baraka za huduma hii za watu hawa. Saa hii narejesha, narejesha kwa funguo za mamlaka. Narejesha, narejesha, narejesha. Double fire, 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 double fire. Huduma ya chiriti na watu wake wote iwe Tanzania na nje Tanzania na komboa baraka zao zote na komboa baraka zote kwa huduma hii na anga ya pesa ninalifungua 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 kiwachia wacha moto wacha moto la ba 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 la ba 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 la ba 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 la ba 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 la ba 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 damu fire damu fire damu fire damu fire damu fire damu fire kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu na wacha moto na wacha moto na wacha moto kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu mamlaka zote zinaziwa moto na wacha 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 moto Tanzania na wacha moto Marekani na wacha moto kule China na wacha moto Canada Australia na wacha moto na wacha moto kwa machi na tani kidogo na wacha moto na wacha moto na wacha moto na wacha moto Anza kuita. Kwa damu ya Yesu.
ninaziita sahi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakomboa baraka zangu, ninakomboa mafanikio yangu, ninazaita sahi, ninayaita sahi, njoo kwa jina la Yesu, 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 Yes. Santi yes. Santi yes. Wewe ni Mungu hujawahi kushindwa hata siku moja. Na utashindwa kamwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna kinachoshindikana mbele zako. Hakuna kinachoshindikana mbele zako Baba. Nijikabidhi mikononi mwako Mungu wangu. Nijikabidhi. Asante Yesu. Nimeuona mkono wako Baba. Kwa jina la Yesu aliye hai. Baba endelea kunitumia. Asante Yesu. Endelea kunitumia Mungu wangu. Endelea kunitumia Baba. Endelea kunitumia Baba. Nijikabidhi kwa damu na roho. Baba kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu. Tazamani wewe tu, haleluya, imba Yesu. Na inua macho yangu, Yesu anakuja juu sasa. Tazamani haleluya, nikitazamani wewe tu, haleluya. Nitazamani wewe.